ili uweze kufanikiwa. Nikamwambia, kiukweli moyo wangu unaogopa sana, kwa sababu sijawahi. Na hiyo kazi ni kazi hatari. Unafikiri mimi endapo nitajulikana naifanya hiyo kazi, si maisha yangu tutayauzia jela? Akaniambia, sisi tuna mtandao mkubwa sana, sio rahisi kama ambavyo wewe unafikiria. Tunakuhakikishia usalama wa hali ya juu. Na mimi labda nikwambie kitu kimoja. Mimi sio kwamba nachagua tu kijana ili mradi kijana. Mimi nimeanza kukufuatilia toka muda, lakini wewe ulikuwa ujue. Lakini nimeona wewe ni kijana ambaye unaweza kumudu kufanya hii kazi. Na hakuna mtu ambaye anaweza kukushitukia. Nikamwambia, naomba unipe muda nitafakari. Basi akaniambia, ondoa shaka, tafakari na uchukue maamuzi sahihi ambayo unaamini yatakwenda kubadilisha mfumo wa maisha yako. Tukaendelea kupiga story pale, na nilikula, nikaondoka, nikaagana naye, akanipa 50,000. Njiani nilikuwa na tafakari mengi sana. Jana kanipa 100,000, leo 50,000. Yani nikasema da. Lakini nikawa na tafakari, hii kazi mimi wapi na wapi? Nilitaka nimshirikishe kaka yangu, lakini moyo wangu ulisita. Nikauchuna. Aisee, usiku huu sikulala kabisa. Nilikaa na tafakari, nikiangalia hali ya maisha yangu toka nimezaliwa mpaka hapa ambapo nimefikia. Hali bado ngumu, bado sijafanikiwa chochote. Alafu leo hii kuna dili kama hili linaniangukia mimi. Nikaa na tafakari, sijawahi kuzishika hizo milioni 30. Endapo kama nikifanikisha kweli, da, si maisha yangu yatakuwa mazuri? Unajua, nilitafakari sana, na ndipo